hivyo vyombo ni mingi ya mara. Nauliza tu kama nini. Mchezea. Mchezea. Mchezea umeka? Yee. Nimeka tu saizi, nimeka hiyo. Unajua mnafaa kufanya nini? Si mnafaa kupika kukata hiyo nini viazi ya ya nini? Kesi juu kukata na nyama mingi. Shika kwanza basi. Hapo basi kuja unishikie. Acha kwanza. Unakana hivi? Weka. Weka, weka, weka. Weka tena. Amara. Eh? Zote.